na pia nyinyi tunaomba nyinyi muongeze masomo. You cannot go wrong kuongeza masomo. Hii masomo ni mzuri. Hata kama hakuna mshahara kuambatana naye, kaa naye ungojee so that mshahara ikiongezwa ikuta huko na masomo unafaidika. Your excellency, hata masomo yangu ni kidogo. Ukatanipatia ruhusa kazi ikipungua niongeze kidogo. You know? Kwa ile kazi nimepewa na rais, masomo yangu iko chini kidogo. Unajua mimi niko na degree moja, my boss has three. So unaona hiyo kibarua ni kali. Tena one of my senior colleagues ako professor. So pale kwa mikutano saa ingine ninachanganyikiwa. So hata nyinyi